watu ndumwe ni kuga tuthondeke tudegane na homosexuality si America ingikirwa changiwa tuthondeke commission ingirwa pana we uhorojo tutikweka leo make jili ya dake mera na ngithie na kana riri na ka budget Mwai kujia ulea shidi hata kwa mbili ya kanina. Gimera kanina indabili, unakamba aja tike haa. Nemu maali ya maji hili hati hili. Tode tuto ni adu kenda. Nige da kemele uhoro, alia nende. Gekiru uhoro wa kudu, David ni togu ishira, ni togu ishira, ni togu usupport. Tuko alia, ni tuko alia. Maavi le make alia, roshi ni hili. Daro ka breakfast hili. Mudhongo wa magiuka. Po inani ya kejia. David, after you grab your breakfast, come and sit with me. Kegedi to ikarania. Akijira nitura sympathize le mono na situation yaku ile lako ni kile Kenya. Na torona ni kulega no lega na kile. No li uli. Adu mali ile li. Ale anene li. Ni maroni le. Do support ni odo ama odoma. Mere. Na bwanu he haya do onekete na wandikite. Nawadika ukalia negatively about Freemasons. Freemasons niyo maturagi ya makanila maya. Ushono moto wabere. Ugishoka hati ya mudu ulea uramu ilagute idio korona keni umu uraga. You have to withdraw that. Haya. If you withdraw that. It all support. Ewe yange hewe kamundu wande kito kakuti prophet wetago Max Mars. Idwe tutiri titikaniti no horo wa unabii. How can you quote a prophet? Na idwe tutiri. Tugego support yate uwe supportaga unabii na idwe tuli reformed church. Metiketie ke? Metiketie unabii dole kwa nogu na mainili niguwa makanina magidu. Niguwa mumisho na lea kira hile ijiri eroiga. Le uli ngekeno maudumashi omeli. But let me help you. You only write a note you give me and you say, wadikiri oguo through ignorance. Oboroga.